Iza, karibu katika kipindi chetu cha michezo. Tupo na shabiki wa Simba, ataweza kuelezea sakata zima la uongozi wa Simba pamoja na klabu nzima ya Yanga kutoweza Simba kutoweza kufanya vizuri katika mchezo au katika ligi ya NBC pamoja na kimataifa zaidi. Asante sana mwandishi. Kwanza tunaanza na viongozi, katika upande wa viongozi. Naanza katika upande wa viongozi. Uongozi hujafanya vizuri sana katika nani, katika masuala mazima ya timu, kwa sababu watu wametoka katika uchaguzi, na uchaguzi ulikuwa ambao uchaguzi wa mtikisiko mkubwa sana, kiasi ambacho paka ulifikia watu kutoongea kabisa. Kiangalia huko, Karua alikuwa na watu zake, na maneno mengi yalisemwa. Haya, Mangungu naye alikuwa na watu zake, maneno mengi, lakini watu hawakuweza kuliweka sawa hili. Sasa upaka kupelekea kwa watu kupelekea timu kutofanya vizuri. Hawa timu ikifanya vibaya, wao wanaona sasa hii ndio wakati, na huyu bwana hafai kwa sababu ya uchaguzi. Lakini hajatokea mtu akuwaweka sawa mpaka sasa hivi, japokuwa watu wanasema, sijui nasikia dalali yupo huko katika timu anashughulika, hata mechi ya Jumamosi wanaungana na Uloya wataungana, lakini mimi nasema bado hili swala lingekuwa wangekaa shula kabisa kwa kukutana wa viongozi, kwa sababu ukiwaangalia kina dalali huko baadaye ukiwa pembeni wanasema kivingine. Aliyakuwa huko Mangungu bado anajua hao watu wenzangu wako pamoja, na tayari tushaongea tumeyamaliza. Lakini hao kina Kabulu, kina nani, nilimkuta pale Saigon Kabulu, maneno alikuwa anayasema Kabulu, yani ni maneno kabisa ya kuatisha tamaa, ya kuonekana hii timu sasa ya Mangungu peke yake. Mangungu peke yake hawezi kufanya chochote kama Kabulu hayupo, kama mzee dalali hayupo, na watu wengine hao, kwa sababu wanaijua Simba na hao ndo wanaokula hela za Simba, watu wote hao na waliofanya vitu vyote vya Simba. Sisi wengine, mimi ni mwanachama wa Simba kabisa, labda nikienda pale Simba napata ubwabwa tu siku ya mkutano basi, lakini chakula changu mimi paka nimekata kadi, nataka Simba ishinde. Lakini wao Simba wanafurahia ushindi na wanafurahia pesa, wachakula hela za Simba, kwa sababu dalali kwa kukaa katika mwaka wake mmoja tu, badala dalali alipata pajero na aliyama Magomeni kaenda Mbezi, kapata wapi hela kama sio Simba? Alikadhalika Kabulu, tumeona sakata lilomkuta lile la nani, la Okwi, yeye na Aveva, si wao ndio wanaopata hela? Lakini sasa leo wao wanaopata hela ndio wanakuwa na hasira kuliko hata sisi. Wanataka Simba ifungwe ili tuwaone wana nini. Yoyote atakayehujumu Simba, hata kama kweli mtu akihujumu Simba, si atumuone kama huyo mtu ana manufaa na Simba. Mimi mwenyewe Mangungu sikumtaka. Unamaanisha kwamba uongozi wa Simba ndio wanasababisha kutokaa vizuri na wenzao, kwa kutokaa vizuri na wenzao, kuwaweka sawa watu, hawakuwaweka sawa, kwa sababu Mangungu leo hawezi kuwaweka sawa kina Kabulu na nani, hawezi kuwaweka sawa kwa sababu anaona kama anawajoki. Lakini atokee watu wengine, kwa sababu kina mzee Mtika wapo, wanaweza kawaita wale kwa kuwapatanisha pamoja, wakawaweka pamoja, ili Simba watu tukafanya vizuri, kwa sababu sisi tunachotaka furaha. Hela wache wale wao, sisi tunataka furaha. Lakini leo utawakuta watu, kwa sababu kuna mtu anasema kabisa, labda mtu anitie kidole cha macho, hata mtu anitie kidole cha macho, Simba ishindi. Kweli ni si hatari hiyo, rafiki yangu? Aliyokuwa kiongozi wa Simba mwanzo, tunacheza na Raja Casablanca, anasema labda hata nikitua kidole cha macho Simba hawezi kushinda leo. Hapo kuna uwiano kweli wa nani, wa mapatano? Sasa hali hiyo fiki yako, na wale watu wanaijua Simba, mtu kama nani hawezi kukatazwa, dalali, mtu kama Kabulu hawezi kukatazwa asiingie katika kambi, si ndo tunaharibiana wenyewe kwa wenyewe? Lakini leo kama Mangungu hawezi kufanya kitu chochote cha kuwazidi yao, lazima tufanye ushirikiano, ile slogan yetu Simba nguvu moja. Lakini leo nguvu moja hakuna.
imekuwa nguvu moja ya uongo uongo tu. Umeelezea uongozi kwa upana zaidi. Turudi katika swala la je, wachezaji hawana makosa na wenyewe katika swala la kutaka ushindi ya mashabiki na pia mpate ushindi. Wachezaji, kwa kusema ukweli, wachezaji sasa hivi uwezo wao wachezaji umepungua kidogo kutokana na mechi na wengine kuondoka kama Luis Miquissone, kwa sababu ile timu ilikuwa ina operate tofauti na sasa. Mbona mzungumzie Bernard Miquissone alipoondoka? Mbona mzungumzie Miquissone tu? Bernard Miquissone msaada wake na Miquissone ulikuwa tofauti. Bernard nani Miquissone ni mchezaji wa siku hadi siku, yani siku anapoamka vizuri yeye ndio anaweza akacheza mpira vizuri. Lakini siku nyingine anapoamka vibaya, mara nyingi anaamka vibaya kuliko kuamka vizuri. Kwa maana hiyo siwezi kumzungumzia sana na siwezi kubezi sana kwa Bernard Miquissone. Lazima nibezi kwa Luis Miquissone, ana siku na siku ambaye anamkataa mpira mara chache kuliko kumkubali mpira. Hususan na mchezaji wetu mwingine Chama. Chama ana uwezo mkubwa, na ukizungumzia Simba sasa hivi. Sasa hivi ukizungumzia Simba sasa hivi unazungumzia Chama. Na ukizungumzia Chama unazungumzia Simba, kwa sababu ni mchezaji hata ule uwezo wake na morali kwa ujumla, yani kwa sababu Chama unajua mkubwa na anacheza mpira paka unafikia kile kiwango chake na unajulikana kabisa anataka kufika pale, lakini hafiki. Kwa sasa wanani viongozi, sasa ni wakati huu, kwa sababu tayari tunaenda katika Super Cup mwezi wa 8, na tunaenda vizuri mwezi wa 8. Mwezi wa 8 tayari usajili nafikiri uko ndani ya moto moto wa usajili. Basi tujitahidi tusajili wachezaji ambao sasa wa hela, na wachezaji wale ambao sasa wanaonekana wana uwezo mkubwa. Unaposema kwamba wa hela, wakati unasema uongozi au uelewani na Simba yenyewe, hela mtasikia wapi kwa wachezaji? Uongozi wa hela, hela ipo Simba. Hela ipo. Kwa hela, hela ipo. Hela ya kununua wachezaji, ila viongozi katika kukaa pamoja na kubageni mambo, yani mikakati ya ushindi ndio wanakosekana. Lakini hela ipo. Sasa mimi kama mtimua wachezaji wazuri bado tutaendelea kufeli. Tutaendelea kufunga. Tukinunua wachezaji wazuri. Katika kuna baadhi ya michezo inaweza tukaharibikiwa. Baadhi ya michezo tukaharibikiwa kwa sababu michezo hii ya kujuana wenyewe kwa wenyewe. Na michezo ile mikubwa, mfano kama ile tulikuwa tuna attention kubwa sana na Raja Casablanca. Na sisi kawaida zetu mechi zile ndio za kwetu Simba. Yaani zile za Raja Casablanca ndo za Simba. Yaani ukimsikia Simba anafanya vitu mechi kama zile za Raja Casablanca. El Hali, yani wao walikuwa katika ubora wao, hapa wamekaa mara mbili. Katika ubora kabisa El Hali. Wamekaa hapa. Wamekaa Mwanza, wamekaa hapa. Katika ubora kabisa El Hali. Katika Afrika na Afrika Mashariki ndio timu ya kwanza Simba kuifunga El Hali. Lakini leo tunaonekana sisi kama kioja tu. Tunaingia pale timu inavyocheza haijulikani. Watu unajua sisi tuna utamaduni wetu. Amini usiamini. Yaani sisi tuna utamaduni wetu. Utamaduni yani ukikosekana pale unaonekana kama leo hakuna. Unajua uchawi ni kachumbari katika mpira. Lakini kwanza wachezaji. Lakini kachumbari ile inakosekana pale kwa sababu moja hamna. Dalali anakuambia kabisa hao wamanga hawatoki, na kweli wamanga hawatoki. Sasa itakuwa wale wamanga walokuja juzi hapa la vangu wangetoka wale. Wala wasingetoka, lakini sasa kutokana na sisi wenyewe hatujitambui. Kama unavyosema kwamba ushindi wa yani katika ligi ya NBC hamna uhakika kuchukua kombe kabisa kulingana na mfumo wa timu ulivyo. Kwa sasa hivi hatuna uhakika kwa sababu pointi tuloachwa ni pointi nyingi. Pointi nyingi sana. Kwa sababu unategemea, mfano kama unamtegemea mwenzako aharibu ili uchukue bingwa. Sasa wewe Yanga anaharibu wapi? Yanga unawafanya masiala bwana. Yanga na Simba wenyewe tunajuana, tukishafika hatua moja tukimvuka mtu na mai tunajuana. Na Yanga sasa hivi wako moto. Yanga wako moto. Umoto wa Yanga, kwa maana hiyo hatuwezi wale tukawafikia pale. Kwa hiyo sisi tunavyopiga hatua nao wanazidi hatua. Kila mtu anashinda za kwake. Sasa tukishinda za kwake, nani atakuwa anaongoza mwandishi? Unashauri nini uongozi wa Yanga pamoja na Yanga kwa ujumla? Yanga siwezi kuwashauri chochote. Yanga nataka waharibu. Simba mimi nasema wakae pamoja, wakubaliane kama kuna mambo yamekosewa hapa katika uchaguzi, vidonda vidonda vile vitibike mara moja, watu waende watufurahishe na sisi, kwa sababu wao
kama chochote wanapata wao. Sisi hatujawahi kushika chochote cha Simba, tuseme labda tukanunua hata mlango au tukanunua shati kwa ajili ya hela ya Simba. Wao ndo wananunua magari, wananunua siyo nini kwa hela ya Simba. Hiyo inajulikana wazi. Na paka watu wanaenda jela kwa sababu ya hela ya Simba. Ushanielewa? Wao ndo wanapata zaidi, kwa hiyo wakae pamoja na kufikiria. Bwana hili mimi namshauri hata waziri, bwana waziri, waziri wetu ana nini? Waziri wetu mkuu, mwana chama mwenzetu wa Simba. Akaa nao hawa viongozi awaambie. Awaambie athari gani sisi tunapata jinsi wao wanavyofanya manumbani yao. Sisi tunapata athari gani? Sisi tunapata athari kiasi ambacho mpaka tunafikia wakati timu tunacheza na Mtibwa leo. Tunatetemeka kweli, Simba anacheza na Mtibwa anatetemeka. Hatuwezi, tunafanya usajili mkubwa lakini ukicheza na Mtibwa tunatetemeka. Tunacheza na polisi leo, sijui itakuwaje. Kweli Simba hiyo? Simba hakututisha Yanga kwa sababu Yanga ndo mkubwa mwenzetu. Lakini leo tunatishika na Mtibwa. Eti kwa sababu leo na Mtibwa vipi leo? Bwana, kweli jamani. Hiyo bwana, wakae bwana, wakae pamoja, iwe Simba nguvu moja. Mimi mambo mengine yoyote siwezi nikasema kwa sababu tayari viongozi wote wako kwangu. Mimi Mangungu sikumtaka bwana. Mangungu sikumtaka, lakini leo kawa kiongozi. Hatuwezi tukaachana na Simba eti kwa sababu Mangungu kapita. Wewe ulikuwa unataka kapite nani? Aliyopita ndo kashinda. Basi tunaenda naye bwana Mangungu, tunahakikisha Simba.